Mshambuliaji wa klabu ya Ruvu Shooting ya Mlandizi mkoani Pwani, Abdulrahman Mussa, leo ameibuka Chamazi na kuchezea klabu yake ya zamani JKT Ruvu kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Azam FC. Katikati ya juma hili, Mussa aliitumikia Ruvu Shooting kwenye mchezo wa mwisho duru la kwanza la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa kuifunga timu yake bao pekee, ambapo wao walipoteza kwa kipigo cha magoli mawili kwa moja dhidi ya mabingwa watetezi Yanga. Madega. Abduralhman Mussa! Maridadi kabisa, mapema dakika saba. Ruvu Shooting wanapata bao la kuongoza dhidi ya mabingwa watetezi. Huyo ndo top scorer wa klabu hii ya Ruvu Shooting, ni bao lake la tano msimu wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini leo, hata kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, mchezaji huyo amevuka upande wa pili na kuwatumikia wapinzani wao wa jadi JKT Ruvu na kufunga bao la pili. Maridadi kabisa, bao lingine hilo kwa JKT Ruvu Stars. Madini Ali Madini alikuwa amezubaa hivi golini kwake, ameshtukizwa na kutikiswa nyavu mara ya pili. Azam bila, JKT Ruvu mabao mawili. Ni furaha kwao sasa, wakiokota raha tu, japokuwa ni mechi ya kirafiki. Shike mshike viwanjani, kamtafuta na kumuuliza kulikoni, maana sijakawa kwamba ni mkasa ule ule wa Hassan Ramadhan Kessy. Ruvu Shooting ni timu yangu na JKT Ruvu ni timu yangu pia. Kumbuka bado mimi nipo timu ya taifa. Hapa nimekuja kama kufanya mazoezi. Lakini sio mara ya kwanza mahusiano ya timu hizi, kwa maana zenyewe hazina mgongano wala wasiwasi kuhusu wewe kucheza huku na kule. Hapana, hazina mgongano wowote hata wasiwasi wowote. Lakini haujaenda timu ya taifa, uliitwa na wengine watashangaa kulikoni tena Zimbabwe haujaenda kule. Watu tulikuwa ni wengi, nafasi ilikuwa ni chache, wengine tukabakia. Kwa maana hiyo ni mwalimu kaamua kubakisha baadhi ya watu na wao kiwemo. Yeah. Lakini mwisho wa siku hilo unalionaje kwa wewe? Hiyo ni changamoto, maanake ndo malango ya kwanza kuitwa timu ya taifa. Nitajitahidi, nitaanzisha, nitajifua vizuri ile niwete tena mara ya pili timu ya taifa. Lakini uongozi wa Ruvu Shooting kupitia kwa afisa habari wake Masau Bwire amesema hauna taarifa zozote kuhusu mchezaji huyo kuitumikia JKT Ruvu, na wanachokijua wao ni kwamba aliomba ruhusa kutokana na matatizo ya kifamilia. Huu ni mshike mshike viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.